tulikuwa tunajifunza wiki zimepita mbili moja hivi tukajifunza kuhusiana na the heritage of faith ama urithi wa imani. Faith ama imani ni imani si, kuna gift of faith ni karama, kipaji cha imani, na hatuzungumzii kipawa cha imani ambacho kinakuja. Kipawa cha imani mara nyingi sana ukisoma kuhusiana na karama ya imani, karama ya imani ni nyenzo ambayo Mungu anampa mtu kwa ajili ya kutoa majibu kwa mtu ama kwa watu, zaidi ni ili Mungu atukuzwe. Wakati kuna ishi kiwango, watu wanaishi mahali na shetani anataka kuwaharibu na kuangamiza kwa sababu imani haipo kabisa, na nyenzo ya kuwatoa watu hapo lazima iwe ni imani. Na kwa sababu watu wa pale hawana imani kabisa kabisa, basi inabidi sasa Mungu achilie gift of faith ama karama ya imani. Mtu mmoja anasimama anasema kesho ifikapo saa hii, kesho ifikapo hivi, ama itakuwa sawa siku fulani, ama itakuwa hivi, anatamka maneno giza kabisa na light ama nuru inatokea. Ni kwa sababu shetani ameamua eneo hili sasa, kwa sababu watu 20-50 wako hapa hawana imani ya kutokea, anataka kutumia hiyo nyenzo kuwaperisha watu kabisa. Asa Mungu inabidi ainue mtu mwenye karama ya imani ili aseme mambo kuhusiana na imani ili watu waweze kutolewa pale. Mara nyingi sana tunafunza tunapokuwa Bible school tukifundisha, tunawaambia watu karama ya imani wakati mwingi sana haimsaidii, si mara zote inamsaidia yule mwenye imani, inamsaidia yule mwenye hiyo karama. Huwa hii inasaidia, inaweza fanya kwake sana, lakini inafanya kwa watu ili Mungu atukuzwe kwa watu. Lakini kuna kitu kingine kinachoitwa spirit of faith. Roho ya imani ni mtaji wa Wakristo na wana wa Mungu wote wanapaswa kuwa nao. Yaani huyu mwenye karama ya imani anapaswa kuwa na spirit ya imani. Maana yake ni kwamba spirit ya imani haishuki mahali panapohitajika. Yaani haitokei ili uweze kupenya. Maana yake ni kwamba inakuwa wewe ndio huo uthibitisho wenyewe. Wewe ndio hiyo imani inapokuwa pale mahali. Bwana asifiwe. Ni kama vile tunavyozungumzia kuhusiana na karama ya unabii. Kwa nini unabii utendwe mahali? Unabii unatamkwa mahali, na ule unabii mtu anaweza ku hijack prophecy. Yani unabii unaweza ukatamkwa na mtu aka hijack ile unabii na ukaenda ukatimia kwa upande mwingine, kama huyu aliyetamkiwa hataweza kuupokea ule unabii. Pia inaweza ikafanya kazi. Unabii unaweza ukacheleweshwa. Tulijifunza Mwanzo mlango 13, Biblia inasema pale Mungu aliposema na Ibrahim, hakika uzao wako baada ya miaka 400 utatoka Misri. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 ikachukua miaka 330, ikaongezeka miaka 30, unabii ukachelewa na ni Mungu alikuwa ameutamka kabisa. Ukisoma kitabu cha Daniel mlango wa 9 mstari wa 2, Biblia inasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nikagundua kwamba haya ni majira ya kutoka Babeli. Kwa hiyo unabii umetajwa baada ya miaka 70 watu watatoka Babeli, lakini kwa sababu ya unapokosekana mtu anayefuatilia ile prophecy kutimia. Na ndio maana tunapojifunza kanisani, nabii nyingi zimetimia kwenye maisha yetu kanisani, si kwa sababu tu tumetolewa unabii, hapana. Ni kwa sababu tunapopewa unabii tuna fight na kusimama ili unabii utimie. Kwa Tanzania watu kumekuwa na manabii wengi na wameprophesy, wametoa nabii za kweli, lakini wakati mwingine zimeonekana ni uongo. Si kwa sababu ni uongo zile nabii, ni kwa sababu aliyepewa ule unabii hakusimama nao. Kwenye kitabu cha Petro Biblia inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii tunasimama nalo mahali penye giza hata nuru itakapopambazuka mioyoni mwetu. Kwenye kitabu cha Waamuzi Biblia inasema vizuri, kwenye Judges, yule mwanamke bibi ya Manoa, mke wa Manoa, alikuwa hana mtoto kwa miaka yote aliyoishi, alikuwa hana mtoto. Na siku moja malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Mungu, huna mtoto na wewe umekuwa tasa kwa muda wote, lakini unakwenda kumzaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu kutoka tumboni. Akaja kuwa Samson na akamwambia, sasa ujihadhari kwa sababu ya hii prophecy, ujihadhari, maanake usinywe pombe, usifanye hichi, usifanye, usile vitu najisi, usijidefile, usijinajisi, ili hiyo prophecy ipate kutimia. Na baada ya prophecy kukaa vile, yule mama akamwambia mme wake,
kwenye kitabu cha Waamuzi 13, akamwambia mume wake kwamba kuna mtu amenitokea amenipa unabii. Mume wake akatamani sana kujua huyo mtu ni nani, na huyo mtu akaja akatokea tena. Huyo mtu alipotokea, mume akauliza, hebu nielezee inavyokuwa kinagobaga, kazi ya huyo mtoto atakuwa ni nani, itakuwa ni gani? Huyo mtu akufafanua kazi. Isaya mlango wa 38, Biblia inasema kwamba Ezekia aliugua katika hatari ya kufa. Aliugua na ikakuwa mbaya sana kwamba lazima aondoke. Nabii mkubwa sana aitwa Isaya akatumwa na Mungu siku ile, akaja akamwambia Bwana wa majeshi asema, tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa kuwa hutapona na unakufa hakika. Baada ya kuambiwa vile, huyu jamaa alipopewa ile prophecy hakungoja itimie, akageuka ukutani, akaanza kusimama mahali pa kubadilisha ile prophecy isitimie kwake, na akageuza ile prophecy. Matokeo yake akapewa miaka 15 ya kuishi tena baadaye. Kwa hiyo unaweza ukaona prophecy inapotolewa lazima ujiposition mahali pa kusimama ili unabii uweze kutimia. Bwana asifiwe. Sisi tunafikiri Mungu ni microwave, kwamba unapoambiwa basi mambo yanatokea tu, ni kama vile umeweka chai kwenye chupa kwenye microwave, umebonyeza bonyeza pale, unasubiri seconds alafu mambo yanaanza kufanyika. Hapana, Mungu anataka na wewe usimame. Na ndio maana Yesu anamwambia mkuu wa sinagogi, amini tu. Yani manake umeshaambiwa binti amekufa, lakini wewe sasa simama mahali pa kuamini ili muujiza uweze kufanya kazi. Kwa kuna vitu vingi, na ndio maana tunachukua muda kujifunza chachi, kwamba uweze kujua kujisimamia. Ezekieli mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili anasema, ee mwanadamu simama kwa miguu yako mwenyewe. Manake ni kwamba unapaswa kujua kusimama, ili wakati mwingine prophecy zinapokuja mbaya ujue wapi pa kusimama kuzitangua zile prophecy. Mama, changanya maisha yako na imani. Usione tu kwa sababu mzee anachakarika sana, ana pesa kupeleka Aga Khan, ana pesa kupeleka Nairobi, ana pesa kupeleka India, ana pesa kufanya hivi. Kataa mavitu yasiyofaa by faith. Hallelujah. Taji kuwa na imani. Tuwe na wanawake wenye testimony. Makanisa miaka kadhaa iliyopita, wababa ndio wanaishuhudiaga. Na hata washuhudii vitu nyingi sana, simama hapa napewa maiki. Nasikia Bwana asifiwe. Kama vile ninavyoanza, nitaanzia hapa. Mungu ametendea mambo makubwa sana. Tumenunua gari. Kanisa lote lele. Mama naye kama ana neno, mama anasikia, ah, baba ni kama alivyosema. Manake mama hana neno. Zamani nasema, hana kwa sababu anangoja gari kutoka kwa mzee. Kwa hiyo huna ushuhuda. Lakini unapokuwa na testimony, unapokuwa na faith according Hebrews 11 mstari wa pili, anasema wazee wetu, unapokuwa na imani uwezi kosa testimony. Mzee anasema zake, ukimaliza naona napokea mic. Mmeo anaweza kukushangaa ukiwa hapa church, unashuhudia vitu nzito, unashuhudia mambo makubwa ambaye hata yeye mwenyewe hukumwambia kwa sababu ya imani yako. Unamshuhudia church mwenyewe anakuwa hivi, anafungua mdomo mwanzo wa mwisho hayu mpaka ibada inaisha. Kwa sababu gani? Unashuhudia ilikuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hiyo imetokea na Mungu amefanya. Hallelujah. Mungu amegeuza. Kuna kiwanja tulikuwa tunapambana mahali, nikasema hichi hapa mzee akisikia ataniambia kwamba kiwanja cha milioni 100 hakiwezekani, kwa hiyo atanivunja moyo. Nikatulia sikumwambia, nikafight pale mwenyewe, nikitamka neno, natoa dhabihu, nafunga, natamka kuhusu imani, na Mungu amefanya. Leo hati mkataba ndio hii hapa, mzee anashangaa. Leo tunaenda kuhama kuishi kwenye migomba hivi kama bush baby ya makomba. Tunahama vichochoroni, tunatoka huku. Maana kuna watu kwao hapaeleweki ni wapi. Ukienda hivi kwanza unatokea kwa choo, unatoka hivi unasema nilikuwa naenda kwa Bernadette Kinapo, sijui ni wapi. Sasa faith. Manake mmeo amerizika hapo. Mbona mlizalia watoto 11 hapo? Anafurahi kwa sababu naye ana wanafunzi wake kama wa Yesu. Hakuna shida. Lakini imani. Wewe unataka ukuta, mzee hataki kujenga ukuta. Faith. Imani itafanya. Wewe unataka gari, mzee anakuambia gari, nini kwanza watu wanakufa na ajali kila siku. Gonga kwa miguu. Tena gari kuna kukatia insurance, bima, revereve, matairi. Angalia miguu, miguu haishi. Miguu haishi, miguu unagonga tu, miguu unaenda. Na wewe unasema hata hivyo ni kweli. Alafu ukisimama na wanawake wenzako kule mjini, unazungumza maneno ya ujinga ya mume wako. Ni vizuri sana ugeuze faith. Unageuza, jitoeni. Siku moja unamzawadia mmeo, si amekataa kupa zawadi miaka mingi, unampa zawadi nzito.
ya akaunti umemfungulia? Unamfungulia akaunti, unaambia mzee, naona unaishi tu hapa duniani, hujui kama kuna kesho. Sasa hebu njoo hapa, sign up. Hii akaunti nimekufungulia ni ya kwako, nimeweka milioni 5 ndani. Mzee anakangalia, hata kuchumbia tena. Unafanya vitu zaje? Sasa hiyo ni imani. Kila mtu anapaswa kuwa na testimony. Kwa hiyo kama kila mtu anapaswa kuwa na testimony, kila mtu anapaswa kuwa na faith. Kila mtu church, imani. Mtakula mnachokula kila siku mpaka siku hiyo mmoja hapo atakapokuwa na imani ya ukataa hii maisha hii, kwamba hii life naikataa. Luka 15 mwana mpotevu alikataa, akasema nitaishi hapa mpaka lini? Naenda na lazima ifike mahali tuamke. Mungu atupe hiyo spirit, hiyo spirit iachiwe katika jina la